الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نشكر الله tuko Maka kwa mara tena kukamilisha utaratibu wa ujio wa mahujaji. Alhamdulillah ni kwamba shughuli kwa kiasi kikubwa zinakwenda salama. Ujumbe wangu ni mmoja tu kwa mahujaji, kuwajibika mpaka tarehe 29 mwezi wa 4 sawa na 20 Shawwal, system ya kutoa visa itakuwa imefunga kote ulimwenguni. Unaona, kwa hiyo tunachomuomba haji ni kuwajibika kuanzia sasa, kuiona ofisi ili kukamilisha taratibu zilizobakia kwa upande wake, ili kuweka safari yetu kuwa salama insha Allah. Kwa hiyo tunakwenda kwenye taratibu wa kuprint visa, kulipia mambo ya ndege na mengi mengineyo ambayo yanahitajika kuyatekeleza. Hivyo hayatokamilika hayo bila kwa haji kuwa amekamilisha utaratibu mzima unaohitajika. Namba zinapita kwenye runinga. Fuatilia ofisi yako, wasiliana na namba hizo ili kuweka hija yako kwenye hali nzuri. Vinginevyo unapelekea hatari ya kuto kuprintiwa visa yako na hivyo safari yako kuwa utatani. Sote Allah atuwekee wepesi. Mtu anaweza kujiuliza, Sheikh Jamali, wewe hauioni hali ya hewa kipesa? Ninaiona tena kwa macho matatu, lakini pia wizara inatusukuma. Hivyo tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala sote atuwekee wepesi tuweze kutekeleza jukumu hilo insha Allah. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la sharika lak.